timu ya taifa ya soka Harambee Stars Francis Kimanzi ameacha kibarua chake na timu hiyo. Shirikisho la kandanda nchini FKF limethibitisha uamuzi huo baada ya makubaliano ya pande zote husika. Kimanzi ameacha kazi pamoja na naibu wake Zedekiah Otieno na mkufunzi wa makipa Lawrence Webo. Na bao la Raul Jimenez la dakika 70 lilipatia Wolves